muthoche Steve muthinyani wote kana tutumwane na itumwane na kya tabia maundu ma azolinga leko yake methite maili ata na atona kutabia ata we maybe we kale to guta na kindu cha kwambia yani we confused ndio mabikama na mabega me confused matezi meka ata dunia neno utafanya nini wina mongo wina kila kindu akili wina yo lakini kuisaposa tambia ya kuirikira na komando kaindukewa ba ndiba nini utethia bado wenda encouragement na kunena kwingi muno na kutabwa witikile kindu kikile kwa kani muthoche Steve muthenya ni wa muthiri kana ni twatu mwana Steve. Yes, wa mukiata na mukine sa karibu sana ba mitambo ya NFM ni mobya muno Dorin Malkia ndo ndocha mitambo ni yes Steve kendo ise umuthiri twakwatia ni asante sana tutabie about your life matita makubwa umete na kila wika kwa oyo nye niita wa Steve na wengi ni mamizita teacher Steve kuma kuyanga likosia kitonyoni nye nidya ni mwalimu na nini dhana side hustle ya business nidha ni wa bamba list na na shop yindi kinyozi na anduka munde kato focus na kinyozi na anduka tuise ndo aso isu yele kwitha yilie tawe yuyu withito we katikati wa kinyozi bandu ba miaka yana atakana myi nithito ni bamba list kuma 2017 yes. Baby wa mina skulu ni waintie wasoma na wasoma maybe waliko yani okay you waambi siata we wa kinyozi pewe wa uma skulu we kiata after school okay asante sana Malkia kwando amanosu nena mina form 4 we the nandika ningwenda ku college ndienda college with yani na challenges ya fees yes na we the asima kwa table kundi bia fees so we the uni lazima ni mande way forward yes we ageta mundume ni ageta mundume nikana se the na kwata ombesi to no bia fees college na we the yani swani yo ni chao kitone da gendo ombesa onini yes na kitone da kitono ndeti ambesa at least siametoke ukethia yani kila muthena no weki yake ndo mubuko no nenge kindu mubuko ina nina focus ya muno kitu ngitata tumie ndisa kwa kinyozi nikira kinyozi cho kienda capital nene yes na mbezi la wakwata kwa kinyozi sindu indirect ya muno kana si there tundu mwana anduka yes nduka ithana ka profit kanini kabisa lakini nduka wa mina kwenzana kala wakwata wivo stima yes na maybe your rent na ile ngido safe baicha kwa ati nina order ni odie bandu ya manana ayere kweba ba you know stima tu no stima like na maybe na machine siasa kwa naangika ya na manana ndio no ria no kunwa mai wathi wa machine nzio nithi ya no kunwa mai ni kendo ise ni ase over ni ate tuno tukumanisa kingi cha tumende de sakwa wesu nikita go we kinyozi tu ndo mwandu kandu imekobano sinduka si imekobano uliza kwa zembeze ni ngogwati au ni hapana kinyozi ni mbenze gonenge chaku ndo nizi kwenzo tini hizi kinid yes tuna kwanza ukakoma utema bana wa kinyozi na ndo mwanzo gozo ti basic ni aye ti basic ni with ya indi jitondo mwana anduka nizi nduka mundu nuko akwiya kwa imasana zako siko manza nini ya nondo wa mundu ndio ndio munenge lakini kinyozi uka abwina bata wa kwenzwa nogetho na pesa ndoka na opposite konuke zoka muno thank you so much ni wadole ziane zayo kila cha tumie by the way ambisa kinyozi ndisho arani si agwa kabisa oningenda uswania iza ukweli kabisa kwa ukabaje ndo soko bedia mundu kwenzwa abana aje kinyozi ni like that amodi na moto wagu wa kwa mess kama pesa wewe sio kwata hindi kama geni okay Steve thank you so much nenda kumana wa ambisi uyota uyona after you wa ekalandita mundu ume washa umundi nienda kwitha na kinyozi kenda kwitha na wewe wa kwenzana ne weka lo mundu wabanga waina maybe ikawila kangi wa thukuma bwiti na kana mesa cia kwambisia biashara wa kinyozi umangisie ba na wa ambisi ata mbele sia kwambisia na mina form 4 ngiwe thia juni musi na mina form 4 you demundu kunenge mbesa na kondikwenda kulila ina siblings kana atu siani wise ya no mama ya kaindo indi nyeni kuna bindia na yu mundu ngi mwalimu mwa tusomeza sia
wewe ana wewe mbeste wake yes niambie no kai oba musi uko kandete sio ya oba musi mtoto aminire school tweka mudeni bindu November mwezi 11 na twamina December mbe ukawikalange bakwa kwa hii ngumandi yokindu December ikende seria siku ya kundine daina challenge nanye twadi mwalimu ambandika waandikiwe uya wake kata kwa ni wa musi kuima na kuithi odubuli na ngombe kobelela nanye ile yani focus ile kila kitu tumanditi kuandika muno yes nini sina mino kwa rangilisi yako na ndani 10 nye ndi spend ndia naanga nengi bindu yuko na mahitaji mengi na bado asino wameondezi nyena hizi na language wakwata nomba ni stono tuma ndia ndikwata katombe anu ya kwambiza biashara niongo ambizi yes nyena atina ndikwana batukoma for that month watukomia mwe na tukomia just 1 month okay watukoma mwe yuna wakola mwe mwe wewe sumanda toa nyi wewe wakolele ni kwitha we bina ni kwitha boss maybe akwibake ndukite isi we wa musi we stress lakini wewe wote pressure kila ndikira mimi kinisi tu lakini we wa musi bado yuko na cha atumie upika mwizo yani mwe umeona Steve ndo wewe wakola pio newe na kola okay kila cha atumie kola ichao kila cha atumie ndikola hii yuwe theye mbozi suwe wako aina mbuyi mpingi mbuyi almost 200 ya wewe no goba twa mukaza kuno na ili tugobe nizo makutu ende zaida tu ndizo noje mimi thei ndio nguthina ni ngwenda mbesa na kwamba ndike muzala munini no buya webo mwingi nyina abakole kwitha bewe ya mwingi na mbesa nini amandike yokamuzala kanini na iwo we ni mwingi twa mino bambuyi nuko ka na okuye mbuwe nebinda tayi kwanza ndikire binda tayi yes mukadi mondani numukaima mukekala no kutuma maundu ni yangi nise nasi ai lakini ai momo dada lakini nasi ngone la muyu tela no nenge chako ni ngumia lakini nasi ndibindeza mundu ni ngombo ndani kende ni future takaika ni takaike mundu no ke mina 2 weeks no kana muya ni simu nene nye no ngwenda we lakini peke ndukira wako omisi no ya andifane nuno akole ni so mete business yes na so ile form 4 na musio kwa biashara hizo na iwe the ai nini isi kutumia muthuku kutumia nai na kutumia mundu na mwe abayu ano ndu ni motivate akirira kutungwa na akirira ndunge tina no matter au kwenda mbesa nyana mwe ai focus yako kaba na mtajeni nini mini school na kelelo chako manda uya nenda hapa ndono hata mbesa tono ndwana mbe na yu kaiwendeze kana ni minute form 4 ona we andike to shamba boy mundu wote asikila kindi no kana mwe tupesa tu nenge tu kwa kombeana uyoya nina yaka ni musi na ninengo inguda kiwi withi ani ngokwata mbesa mbingi be umba ndikira yes na ipande uru withi andi kwato manara tu kwa mkana ndira kiwi no bakwa kunikala bana ndu nengo mbesa tawana itapikire mane na mwe itatu when cannot move na mwe kwa ndaiya tatoneka nyina mina moyo ya lao ni ngamando ndu yes no wewe ayo mundu musio ayo retired teacher ambie akimandi ndizi kauanda bya nakeka ina kama ni onanita nagityo kumambia uyongi ya hiyo ambio ni connect kwa mwitu wake mwitu wake manager supermarket fulani na yu tuendelee na connection na kwa ya resort inaweza kuweka bode daenda atwike kiwanda I was mine na ndio kwa miaka 17 na miaka 17 ukienda dia makuika alisi kuibani lakini ongoza friendship unaona but you ndo take bandi sina kitambulisho sina certificate ya form 4 you challenge kila cha tumia kwa hata yao yes ni chucha kwithia ndena certificate ya form 4 ndio no madam muso ambenye nikenda no se ni supermarket yesu na ile nina certificate ya form 4 yes na nina kibandi certificate ya resort yes number uma tindi November na mina mudia nengi resort video sio kama okay yes ila sio kama ile upa vile na mwa wa minone ngakelo nengi mwe wa ndela nyenenge ni yes ukamanda kaundukangi ukamanda na ndifanye jwe ya no na idanga sio njuma form 4 na nakabundika iba yule wanengi tu pesa tu mwezi wa mwe nene nuka anaye mo dio spend that na ile sio mzi na mwe
muya no ndukumie na ningwenda kupingwa bwana nizi asimata ni mane angimene da me motivate tono mura bya india we na ya kwambise kindu kaliko kupiga no ndo de na muya ningumande ndingwika nundu ningwenda jino college twende ka na 5000 na 5000 no kana ataka 5000 wakwate 10 ajui ona nyeko ni tabyo mundu kana be kindu kwenda kwambise biashara na sisemi yeye sio ngoni tena ati union na mbesa isu neka la na ati no machine la ya kinyozi na no machine sio meta mbesa siana ida 5k ilanzio iwati wanaitana na atu wanaitana ando ina inomba ndina nomba haya mba sindo sia izano sio bangula mundu nzwi ndina sio ai na kwa dengi na wana uri zitwende dosi kuokuni kindu kingi nyoka cha mbongo hata hii unga toko ndo kola wata pambo ngo haya yue the location ya balangu iki ya biashara na wapo kapali kachale ringu nyendi ni kate anyway na sia akawe ne kitete langa ni na boya ni nedela wase wanga na ngai yu ni kala na pala sokola wizo kila ngometu nona niki bana that is well go yongo nene kala lato kijadwa that was June and 2014 na kala January yo kilija news jamba kwa wele ya machine no ye but yenda kutunamba iki yawe no at least na yawe yongi akaki news no kana yetu wawe hakusome na hizi nionela talent ngiju isi ya kusoma ya inyo ati news ni wete ndauka lakini ngokule enti ni ndio ngekyo mbamba show yo andu no mabudi ya zao yo za ngi mona wiki ana ndo na mataso na likana kuna maka wadela kaindie zite na na kuma 2016 ingi yozo wa kusoma indie zite bo 2017 you know kiwe de ningwenda better serious si gole you know down to 2017 you know kana je nege uyo ba musi andu ba musi meke budi mali ngweta ngwewe yana wa ya be ni na ti kaye ko chamo na kwata pesa na sangi wo tu na kwata pesa na njini machako university na tika human resource management ngene atu pesa tuana kwatite twaetu nini twaetu tono tumandimi na college niwe ya nundu dinene ngombesa nage muzini wadie basionde bezo nita bigede ngili 70 na wende kangilita mane ni kwambata na kuje inde ningwambio ndifanu meba nekala nuna se yini kuyosi ne bingwa amachako nundu ni ando tutese ne na ndu mega na kukwendesa kinyozi kibudike nina dibu obalatu akoma bayona tu shops na bingwa kama biashara na ndio kuni ni wana tu marafiki na usiani la musome madona ku promote madona ku ni promote na bingwa abo nganda klasi nituka ni naambie kweyandika nganda klasi ningasoma na mimi no soma uko bingwa ndio ndizo kwa bingwa yawe hiyo nisiku ya klasi ningu tabite mina kwanza tunasaidia so yo mina iko kwa kati join pia huyo gega tutumbia kweli ani base naye ani promote kwanza nizo watambeza sia semester semester awatambeza sia semester nasema marafiki ya sema hadi anoibu kinyozi no 50 kwambata ngenda wenda ka stay kajiyo mbika 100 atu atiwe na neka ati nese kwata mbele sia semester kala basoma na ya 2 years ya 2 years nese mlifa kusoma kusoma kila binda nese omiende no distance learning yinye ngakita usoma nikuya bantu bako di school ngakita usoma yaku leo na ndange banda na kitu yoko school ngamu ya ni technology ko etoki nsoma ya distance learning bidara ana soma nese omini diploma na nese ede yomba huyu mwendelea no njenge nanze ona ningumandanga otubesa tungi ninga some kintu kingi ndo gena some nyi ticho ne yakingo ne kwa no kintu na kintu nisi mundu mafongo ya akita go kiti ya moti nini mauti kila choka na kila wata kwa nasi ukatikwe kachu indi
na tia uyonsi Machakos neza ukavumu zile netu wa uyongi iwati yawandikite anduku na ati wanandikite mundu na nonga inde na kwata uyongi wakusomethia bandu bangi 2018 nende yani na yukunga ndio somethia ningalikesia kwa matongo na bingwa kinyuzi kingi neno mo uzukulu wegia branching nega branch yake no mazukulu ngoga jioni ngoga ngapingwa we kwa matongo yeah natoa push yes yeah. That's how kinyozi chali kelele kinyozi chali kelele na iwe anasi ai yue ba Machakos baina katuka kaidini baina kanini kange next ngapingwa akashop kangi ba yai bona nikuyikale ni opik alama best makwa noku ka kushoba nina atina pingwa kanini katuka na ndiko best yakwa na yambi yo push yona na ya push na muntu ne push sininga imoseo sininga imoseo kumobala wambiye we mundu ambiya uya koka nginende akabiko balobikite na athukumia sima kunuma trusted deputy yuizya yuta we kuma kuene na kama thukumi wakwe masako how do you trust them? I just trust ndo nyeni zako yo kwa imo yes na hiki ndio ndo kipambuliza hizi wapambuliza ndo ngima ku wango nyeni zako ndio kwa imo ndo nando nimekite na kwa nengina ni zina sales kwa hivyo ndio mboye makwiba apade kana yu matunga apade kila mathukuma makautumia then just send bekinome au mundi nenda undumie siano ndumana ila target nini zila kwithana pick uyangi nyozi ni dana pick hours yes ukethia saingi ita weekends ni dana isi betha we mwingi nena sikulu mbingi kwewe ambado na sikulu ziwo bingwa kwetha we anondo asiana kusoma sikulu kuni ni dana manengete target uya ujumundi watu kumangilyomu oyindu mema nata yuan manata mani ndi mandikite pa mama wekia bitiwa kwa to ngilile singinisia lakini nyetange tila kwa hapa manata etumie hiyo that is nice inikaona kwezi anenge uyani nani wako ata motivation ndio kwewe ati atona kana kabingweli nikwithwa uyongeze ingi utest na supervision ona umeasu maybe ona no meka aneza wona matio kwati ya uyabaka bikabu uketha mundu sino ku trust interview wina kuona akena ku lakini no ku deliver na kila ukwenda no kunenga na no kuamuka kwa tini akabingwa kinyozi chaku na akaudhuko babigito ku mundu na boss yake babigito mundu na boss yake witha abeba sio mundu ina nyo yani ni trust ite na wewe nizi kimbiashara ndio hiyo tutai no ni lazima usende ni lazima yes it's only 100% na bizo kwa tamuthuko 100% ukaona ngambeza sio ndi no lakini wa munenga target wa mwe muthi ndoke na kila kingi yula kama nona nege vitu vingi birara yes ni chakwa kila gilio mboda mboda hizi nanga mundu kamoda akwete ya manatu kila mtu nisi mundu athukumana biti wake kuonde oyezo na wadangili tano ezo tungo manatu tu kwa mwene moto yes okay thank you so much ndikani ya miongoni na mwisi atilika mwendoni wa saa saa 5 na trina ke Steve bametamboni adilesio wa aso ya kinyozi na inde onduka ondu withi twa kwa nje na kumo story yake kumo mwanzoni ni wa mimi wewe wenda ukaandikiwa ng'ombe mbingi na mbui ngoba kuita yuta ng'ombe manele kana mbui manele na nisi yako bona ngani sio bingu ya witha beka bala nisi yako kuoba ambao sio mazara mazara uzo na tunesojoji kiukweli onako kekani nyewe ile kwitha na kitio quit okay Steve woni witha be mundu wana story yako watu yani chita betha be mundu wako tethesia kabisa ngo mundu wandethesia ni wewe kidhiye iya ndiye nyina miosie kwa kwa business studies hizo maschool ndio bege ndiye wa business idea and business plan nyeka ndo kuka biashara sina kaumize kwa mwalimu watu somese business ramanda mkate ni wa tukunze biashara na wewe ni interest nene onana aso na nezo zo mia chao ninge sege biashara na kaine nge ndiye sino yake so ngumi yes okay thank you so much you talk ita kumino kilelia tena tuize yuta mathina mwalo betela akwithi wa ndui we basa na wiya wako na maybe ulongi iyo manja kana baima thina ukwata ota mundu nizi baithe note baithe buyote thina baithe yote mathina woswa kinyozi na nduka be mathina witha ama kwikumbinite muno beza kuwa indi yani umunthi kwe kaluku kwe kala labuta umunthi ne wabeinde na mathina ala ufaisite yu ma we are going with their challenges that with their saying customers nini
pesa auto ndo kuiwona kwina tukumika ita ikuimbua sikia kwiza ingu kwiza uwa muthena mwe mongethia andu matinda no maza sionde kethia muthena ucio tunakwata kindu challenge kingi nukethia gutest ma sometimes yeah kethia yude na backup ya generator kana ya battery watinda free muthena ucio na a challenge kingi no no klilu ke na machine ya kwa kana yongwa ni siungwa oyenza uko na mlo kapia jibu ila yimbidu tu kwa wenge imbe na no no tena imbes that one is a challenge kiki ngicha abantu kana sikida na Steve competition kede akwenda competition nene ukethia you no enda ma customer monge within kendi kile no to ma customer ngi siemea kwa nganya ati baba kwa kitao kethia you na kuta mundu gwikuja tena thina nundu baba kusindu siendete muno yeah okay thank you so much tukire kunatika ya miongora na itatu aningi dukese kulo tunake Steve aitwende siende o safari yake to success maundu ale withitwa atika na bu bikite ukethia at least no wa motivate yo mundu we obu video ndi okwaigwa ni cha utona quick ata we wa mundu ume no munone na naume munone kwili wasengia ume be mabuya ume matathukuma kabisa ya ume matathukuma na matesa kuswania mate yani mate anenge hii idea aningi YouTube minokilia Steve bawe tivo mweso wa maybe no wona Woni wona maybe another one miaka yana in next 10 kana 5 years shukite maybe we na plans in the future in a plan in the future nenda kila ni a big business person no businessman ye nenda like it or capital nene dona ingia ya munene wile nene pio wile nene ni wholesale ndikazini nipo yanga hii anengo ambigio chama matembesa ndikwe wholesale ngena ise nena sabu andu mage kwisila sima watu kuna ati da utisa kwandu twitha twithu kumanga ikwesela andu yes ku my future plan ni kwa tembesa ndingwe ya munene ani siona ni bingwete branch ngiko ya muzini munene wa ilobi amen owe the way amen na future plan ndiko na nandi nina thuku mingi nisi oikwe na a lot of unemployment aimoika ingi me kuunza na tiati maina skills aingi me na skills ota mbingi sia amoika ingi me sikweza but the problem is mawe ya maku ni ma nyonzi na mundu tena capital ya kwambi kuno no ngure wasimona ndo Steve wini tha wina mwana hii kamwe mwana ngweso kwa kwitha nina banda ningweza kugwetia isi thia niwe andu die ndo matetia ndiwe thina mundu utendo tetia mundu lakini nduyebo yeah isi my future plan ni akona ni lajite kana ngumo we anu sunge kiongo mune nangi yes okay thank you so much na ningi wenga ini auteje muno thini wa maundu acio ani tongoni yaku no kwenda omeka ngai ni egwo kio chaku na indi ati kusungia twiminukilia be omwana wa muika we babanza we obua leketio isaro wezi andu metha mailie uketha we mundu mokita kwa muka ona nduthi mundani kweni kutwetha siasima kukwema withi soko tikala soko maybe wichongo mekuka ya we yoiba yundu ne sote ya musi ndweno kamusi wenda ku expect wiki wele uninyaku sini sia muthemba tozu uko tu hapo hauna kitu ya kufanya kana lando mami na skulu na matasi nye ekanetele inde yungai ekanetele ngai endete yawe osuna thukumi ndona kunda yata mwana we babanza maybe wa mundu bokaka na mundu ume ya mwana we ba nzawe mbithikisi na mundu gondo mbithikisi ne tati mwana ne mundu mwini ndo kigalo cha dini chanja na mundu losa kuawia ndake kambesa tukaratosa kuawia na kabaka biblia kabama ambilio munini ya kwambilio ndo nini na ndwesa kuibasa tukeze kwetela wizo kwa mbesa mbingi ndikenda wende no wikira kwikenga baiba ndukeze kwa mbesa siombene no ngetiyo tuka kingi ijo kwa mbingi ukakweko kila witha ndwenda lakini niendo kutabia wina tukukutwa kutwe umusie kanonga buli you can go far with that uyosipa kwake nyozi ndwenda mbesa mbingi kwambia just need around 10k on a deal lazima 10k no kwambia ona 5k no the cost of a second hand machine kamete wana ngili mwa maana 5 aithukumite na ndo ndo extension ya maana sio kitu around 2000 na ndo wokeo cha maana 5 na ndo ndi rent kwa hivi kuni ndi ya rent dino ya maana na ngili
mwe Kanoge yake wakasomboka. Kanoge yake wakasomba kaku wakaoski Yike ostima. na ndio yake ostima na ndumando charge kinyozi kidhana charge system mando charge 5 hizi ni sialiana charge 5 jo charge ya mashambiki. Yes. Sino 5000 inde yuwe besi la wambi wakwatambia kumba ni ainde na wana wambi yosonga actually wina 5000 ni kwambia wiyoso kwa mbamba shop yeah. Kwa uli wewe mundu wakwatha wili wabundi na ketha no wethukizia musi ende gwa ni mwana waku inde I succeed ndukende gwe ni kuona mwili ona ke bubu na be undu tono bona gwetha wona etha wiyebo tethecio mwana waku ni kana withe no umira na kuona akope kindu kimwe yo Steve takuona mwana waku umo kubingo okatuka kakionetha okay onetha kwa no kuigwa kende lakini at least no weka kindu ti kutinda mana ana kulika you and we also you know now that ni wande this takwitha andu aingi na soma namo nundu yosu wako no wande zinaka nomba nya nezo kwa mabati na nezo kwaka nomba yakwana kita yake nyozi dizo ukeka na yuna nendo rejo mundu ba ono lo military school ndukatetoza kwa uya wetelete wiziandikwa no bongo ambisi okindu kiro no tumandikiwo kwati ya wizi bigela wizo kwandikwa yani lo usomete ambi onetha wambia kuitha nguko ni sieta embesa ambisia kiuka bingwe katukala kini nisi twetha na challenge na challenges ndi antifaizi yandu kubingwa nduka nundu lakini we are unenga na service takinyozi kwa hiyo wana saluni ningi nzio ni kwanza nini we ande kwa kumyambisi zeze wana noma klasi ningo kozikando wani nengi ko nini sipesa brondo andibisi ona kuke kanwi iya keka inoka yabandi na uzanwanzi uze mambo maingi mono makange ona mata utethacia kabisa mata utethacia nundu yembeze manda wabala yoneka na nukambe kwasia ine ni muzomu nimefanya ina andu nimengizi ndu izu na nimalikile mama side hustle na mundu takeza umilata mandite side hustle uwezi ko mwana we bawe mbithukisi na no mini ya school college tukambe kwikalela inyaku kundu ndi mama nataka credit mama nataka hii hapana ona nondika bumonda ni okaima kabanda yes ketha mundu nene nene yungwa endelea na kwando rini onesi no side no aso ya mulemba wima ya ukathuka banda ndengu mionde 10 tuwale unya magunia mbao takile gunia ngilie 10 yes sister 200,000 sini mbesa mingi a lot of money yes ko andu mamu ingatwika se nangaya kasi otumiki yes thank you so much Steve nundu wako na kutumwa na itu notwa manendi about yourself na maundu ale ndi with it otika nundu wako yet your income na maybe ni azia by the way ndu izaku thatane na bamana pe mundu watethia o William ndi abingo kametho thia kwa hu no nambe cio kabulota ka kinyozi ngambe yokoso kaini thank you so much for coming and ni zi ugere ni wetabetia ndo kana ugere ku mitambo ene never no niamba ku status waiti to komene saa 5 tumuzi azuma kutumie ngethi magwe Steve abika kumwa tukethi muno tithikizia mitambo ya NFM magethi muno no imathithia mende na kwithikizia kambe ka NFM no ka gudo ethia nasio kakuya mashambiki mengu lendi Steve maota tukethi nikithia kila ngwenda muno ni kumutethia ti ngethi